Kwa majina naitwa Mheshimiwa Hassan Shano, MCA Isiolo County, na mimi ni mwakilishi wa wanyonge. Nilipata malalamishi kutoka wanyonge wengine ambao wanaishi katika sehemu za Bahati, waliweza kunyang'anywa ardhi zao na wakafanya malalamishi, na mimi kama mwakilishi ya wanyonge nililete hiyo hoja katika kaunti ya Isiolo. Tukazungumzia, tukakubaliana katika assembly ya kwamba kamati ya ardhi washughulike na hiyo jambo. Ha group vile registration umeziona ni watu 56 ambaye majina zao pia ziko hapo. Serikali ya county ziingilie kwa sababu hii dhulma inaendelea, na kina mama wananyanyaswa, wanateswa, sasa wanaogopa hata security yao, usalama yao iko katika hali hatari, kwa sababu vijana wanatumiwa na wabonyenye ili baada ya hawa kana mama watoroke wauzie hawa wabonyenye hiyo ardhi. Kwa hivyo yangu ni kusema kwamba hawa kina mama wapata usalama. Ya pili, hii shida itatuliwe.